Uangalizi wa Samuel Fatu wa Nzani wa Hishin Libre de Comor Light FM ni zimbao za kimatangazo wikao mshariki na wadzimanasi ridungani hausa wa zinyakati za msuzini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rihundu dahati na shabaha medeshia siwani wadziman Abdillahi Dahlan mzima mingunimu wa nachama wa hijanibu ya siyasa ya duja mzima mingunimu wa nruwika wa kaujihunra abenge uharuma shikao hausha yani shikao shahijedis. Mtukufu, salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hurukubalia hausa wa zinyakati za msuzini urdunga ni wadzimanawi hausa wa harumu mahadisi. Na. Handani nga una dakika segondi, anfuan nga una segondi. Kumenansano uwezi lantosa za salamu neshima za hosun uwakumoro wikao. Wakubali wa ridunga zinyakati zini. Maraba menji handani durungisho bahashinu. Hamada hili wa zamba. Nibushiri uwakumoro. Once. Waliyo hulu dani waliyo bonze waliyo hamima laho ya madzihiro mnyezi mkwe ya weunono waliyo huma gobani mnyezi mkwe onike unafasi ya waharaka naam mnyezi mkwe jaliye insiha tunishiharu mwa amani na usalama huhanza rabala lamina e maisha ya rekebishi ya keme maisha Allah. Marabe menji handani ngarjo kabili uharuma esiasa. Naam. Esiasa voreka ujihunra uharuma zila kampuni. Yani da zila kampanye za huye nusiha. Eje disi hawadzima no wasto. Wahi janibu ya siyasa ya huna di janibu ya siyasa ya duje. Mkaudu kuri ya ukayara ikautaha kandida fenya. Kandida mbwenya ikahapu hawae kano kudali. Mwambe ukanga mshangiro ya kandidaturi ya Burhan Hamidu. Mal asafi shadidi. Mjwe za jiri. Wakumuru wakanti nga liindi yao. Eizo jedis neduja nwanweka wa shangiri ya likungu manyela jedis. Wakahaba neza rendi ya hindi. Nam. Maraba menji. Eza rendi ya mwono. Zafanywa. Zida kazafanywa jedis. Kazafanywa eduja. Eduja. Shazi fanywa wakumuru. Akabanu. Haruma. Tartibu wa madazila wahadu ha wanduwa kuhirumia wanduwa baka ya wajiri fraud elektorali wajiri maskara elektorali izajiri juzi ilati fraud zilati maskara wula utezu fshere wula utufadabu lathara wula mwene wula fanyuwa kumoro si jodis walati luja walati Hamid Burhani kandida si mwini baraka kandida si abdusuefu kandida si salimu kandida ni makandida wananya walunga yabu shalla dharau mwene ulafanyo wa kumoro shalla ti lati maskara delektoral walati fraud delektoral ula ujewili na utofanyo yabu na utezefisho ulafanyo wa kumoro abusi ukumole do reagir parapori ya iza waji izu wafanyo na nyumka udhukuru ya ukaya kamna ukiwiri. Yonda ba mina nzinsemizi ya ukaya nyenye kamna ukiri mbuhazi hakizahan lakini wanua wono ya ukaya ezajiriti nyangu baina yahe itarehi kume na sita mwasili itarehi kume na mfukare yahu mwezi wa janvye ihawa wiyo kejaka tranquili naam mtukufu izo kweli ihawa kejaka stab jabo kwa hata mpakada bahainu rizambahu ikahutu ndura nziwo walonezi. Kwati tranquille. Pasongwa de wa ukaya wateze wa komorishere e wa komori ngwajudiba de je objet ou retrouve de bofanibia donc kwati tranquille. La preuve en est que ngamzi yoshio ngau hangau ezifani wa ngwa mema bavune meji. Shaizwa tuhelewa kwati de ukaya imbanzi alpha blondi hamba hina mru. Urumu haikuzi shamvu, yetu lawa haikuzi shamvu. Abonge, wafanywa utezi fshere ula, wafanywa lezara ulila, wafanywa lebwene ulila, wakumoru, wajuu jibu. Kazara utofazara ubwene, utofabweneo. Naam, naam. Naam, marabe menji mtukufu, warujonra uharuma umvawa husu, esiasa hawajau, narusubuti, rigabili, rejo ya ukaya abase jedis huwasilune duja nga mfikiru hindi hujuma ezajiri zonzi banu e jedisi ne duja
waunga ona izaha uza ufikiri nudu du wasto wa maudu sheza jiri ya nti izonga zifikiri wa unakomori silejo disi ni luja na hiyo ndio nanzori kubadiane paske oje disi ni luja eba nikana basi isi ya wali vumbwaze parti izo za watanga nya pia wao izwaloni izo ufikiri ya emaudu mustakabali wa henti uhayati wa hira ya mkomori ne maisha hira ya mkomori nani namna inti ya lazimu ikayo haruma hawa ya amani na usalama na namna ya ustehi zi kanuni ni zi kawenda za kibinadamu ebanga sibani shaye za ezajiri ne za ufanya haa izoza huwa komori izoza huwa komori naam marabe menji mtukufu Abdilai dhalan huli huli uhuru kubali mbabi ya ujar hadisi wa zimanawi egidwa sha imakati ya msuyano mrungu ni ya ukaya ihawa ya kisia sevu mwuri nsi ngiyo nziro kabisa makati weka ubo mga hivyo nza ngariwo nao riwo no bandi zahabari weka unga zijiro nziro imakati ya msuyano ngarjore nga mithali uwazi wa hatu yinu tabiliti waka hanzaona ni uharma yikilabu ya humjwezi wa moroni yaani fayi awladi lkumor lejeshi lwa dungu mbiyo juzi ntumpake waka hanzaonane ranzindi hufumbuni haubadzima ni meka mdidabu haubadzima ni meka mdidabu mbahibenza kuja kusufiwa hukauziona huone ezajiri hudungu ezajiri ngo zitamkoje ni hawa ifume uyensi yu diyo wandwa tuanza wa tuanza wandwa zambi na marangwa wane mkalimani wa hawa hamba na mkubali henamri ya paro ahedi zinatamani ya paro ikamru hata waya ke mwizi ya kubalaru paro mwizi ikamru hata waya ke mle mezi ya kubalaru paro mwizi hakadha hakadha halafungu juka wende waje ukaya lelonga na bukanga sinansi ikamunga yeshua mahawa ya amani na unafasia unafasi wa mjita mku unafasi wa mji wa weshi unafasi wa mwendo wawu ngwajini kwa nafasi haina bahanu haina mji haina bavu ngwajujwa wa kentu wa hadisi shawa ndondwa jina ikawu kwa tuji hunda hadmashe kudishao kwa nojwa wa hadisi rikalio public rika prive sheka kuti hadmashe kudishira kwa nojwa wa kentu wa hadisi wa ndwa ilimu hadisi shawa ngwajwa jina kanda eze nafasi huzamba ndo evei ya heza jil sete le vendredi waka iho yesilika rika milu waka iho hatemasi wila waka uruwa iho shabada kaya yone sirkali haude parti ishangilao sirkali kwa jaka na mushkili shabada kaya de madrexer de klan advers wawo kanda problem wawo wajujua wahukumbla na wema shasisi hukumbla na wii dok yede fasiri ya ukaya banu gareshiu hama ufujari yezaki fujari yenti ilingwa utaji nikaya yenti ilingwa ita utaji ya huya ilingwa utaji yujitu waho zangoni languli tili wa zangoni ngilazimuri jitu waho zangoni yenti hatu ilingwa utaji ngilazimuri hime rito yenti hatu harma zango za tili naamu naamu marabe menji holi holi wo tawe hawajau ngarhunroda hati hori hadisi wadzima nawe lakini uwazi wa hatu wanruwa kaudwani ya ukaya dandi ya ye wakumur kwa tujibuli wa wajitamu kahina mni ya ladhimu husuni msirkalinu kwa tujibula fanyudu ama shanruwa kaudwani ya ukaya esirkalinu kwa juu respecti uwazi wa hatu wa hitzino lakini mwemaizu ngazijozi rojina luka kamisha gava ukaya na mru ya tujua maste heka juste Ewa. Naam. Naam. Wari Roma kwa tuja master? No, kwa tuja jua sa. Kwa tuja jua. Wewe, ze propo, za hao. E namna wajitikele zao. Gono kwa wananelemu, wa honda na malezi. Je m'excuse du terme. Kwa jia honda na malezi. Kwa jia honda na malezi. Kwa tujua master hindini, kwa tujua sheo hindini. Ibanga ibanga. Shaa, bala wanga zamba kaya, mduandlabu. Ya mdaita da pakashi rubu hazengu.
ايوا كلشي جوشيه. نعم. هاو قبيلي وحرمة سؤال جرجينا من يسب دي لهدهلان دو كان غرجو قبيلي حرمة نقطة يعني كيناو نما يشا من زيرو يشي او حرمة ينسي مكتيان هاو كايل سؤال لينو كي تو باس امرو مفانيا سياسة باهي شلاكي نغالي امرشا وحيني رايجا مكومور هاو كايا اريهم رو نراجة فريا بادزيما ويكا اونم فريا بواجهو باريسا وجيميا kujimiliki shufuri hapa watina hatamba tabu shangu poli furapa la hujaho shindo ningu walihuzu harani majina matani zima furapa wikeo kalituli wala duani kalituli wa mahala ituka yonti hujuwazi ni mwana wanzinongo abdillahi ima ishanga yu daraja juu ngukono ziwizira aruhali hawa yaki manganga arjoo jorambe 30 euro huso shindo ni kutu jongo hulo hindi wendua leone wanzani wendua leone arhami wendua leone ifami kutuju ima isha ya panra كي توتهم برمفانيا سياسة انجي اللي ويلي سؤالة لين هو جمعوي نعم إذا جيلي هرمي معيشة يهينا وسيكوا مالي الوزابة كي توتهم برمفانيا سياسة يهلي ويلي سؤالة شانجي لازمو برمفانيا سياسة يفكيري لسؤالة لتاشي شاويل نا ديزونهم بي أوكا يا هباتين بي هباتين بي باسكو واندريكاو Wanaezin, et ceci depuis Wanuma Bandi, Ikao. Une régime. Nam. Wanchio, Hanmima Lingue, Hato, comme Johandia, Johnny Kamfan, et Hawa, Yahima et Shahina, ce que nous avons de 78 Houdja, 90. Madame Abdallah, nous avons dit que nous avons dit que nous 89 le mois de novembre. Basi de 78 huja yabo wala waze wala wamboka ya kujaka na kili kwa jasoma wakawa panga mwambilu wa case ya stabilization ngasi na maharbaini na deja basi ile lweka huishia mali na wafanya kungumanyo wanzo wafanya mwene ya hawa ya Afrika wa jidi wadame Francifa wa kreye siku napele kesi ya stabilizasyo iwe mani hayo hindi ikema isha ya paya sha warengawo riali hula watribuye hula ilima isha ba kibala babu izo langu 90 zelalo hitwa na zozi fanywa depuis 78 yabo lwene wa ukaya uwaziwa hatu wakana avance 78 huja 80 89 mpango wa manda ufanywa huko Komoro gasina 2024 leo ndio bonzo ufanywa masi za ulimi nguza Afrika wananyasi mpango wa manda huo wa stabilize uhayati ya maisha halafu sasa ndio kaya dommage parce que quartier hata baruku hitwani hizo tukakalizi si ujo wa bandabo masada na uhadazi rihada wa Komoro halafu mnyezi mgoja ndia si wa Komoro siwele wandabo haharaka kinyume ya heza kweli wakatiba ya kena ukaya wei mjombaha ngu wei mbabaha ngu weile mwana maa wanao kinyume ya huu hayati watu shawondo wazi wazwe ukaya mko mwani mwambia ndabo haelewa naripagede ili mwajakala unu rambe basi mkwa juelewa buda Kabobe, shazi nuzafanywa harumu mkonti wahe banda umla wahe zetizinu harumese diyao no mrubu zano yazima hanza wajiwa warohe harume Francefa wafanya kungumanyo wa mwene zima chakubano shaba ndafanya le kungumanyo lahe mwene iyo wapanga umpango uu wahe kezi destabilizasyo banangwa ili wa ukaya yabu na mzole wa harume Francefa e maisha nga juu paya shaho stabilize maisha ila yaya tibi hea ya tikoze nalifanya namna katha rikirekte kisa ya stabilizasyo hizo marimu msashiwa hazifani kwa marimu msashiwa almarhum hambakaya sirikadina lihasala shamwa nansi ya tikoze naam shaho tidasi wasisi nga nantu ila yaya lihasala shasi sirikadina tikoze sirikadina dure nga zifani deza hira nyebasi naam
Yeba kutuo na ukaya ezinro na mnabaika udizapanda ketu pase serikali wafanye zao dhamana ezi dhamana zao wabidu wafanye ni service de prix wanjenziani serikali kwa nofanya hata abamhabio et ça je le dis en connaissance de chose parce que tu vécu zinon tu huzisa tu vécu zabalizo et serikali ngwa kubelwa kufanya chantage ni opérateur économique. Taiban. Na mnekawe ezajiri e katika mzima makati yao e katika mzima mingu ni mwisi rikadi ya zali njo kati demisyon. Ketina haja basa ni kenti ni paske yiso sa zibiri ngando mwamba mbra jina. Shaka mwambi ukaya vanu henda yabo e kuwa vula na wanungwa yabo e maishanga joka maziru wanabaha. Ngajo tumba daraja haku ekuwa vula nda hakabala ngazamba ka ekema boro eze emaliboda nyi zikoroshe mabamba basi kwa ndunda wanu wallahi mashaka joka pila la nasa na basa abunge era nyamkumuri na juya jibeshele era nyange muhara tsiso pareni atijo biho ati vanu nam izo lazimwe lewe raia hajada zingu jola gujada hililo. Haja usiku zima, usiku ya zalo, gujofa usiku zima. Kanopa zalo wa kadumbili, chetana nguwa zalo. Na kanofa kadumbili, gujofa kadumbili zima. Ngebu ufaza jamatuwa ni uhala ngazi. Ngazi teneo za balindi. Banu lisarifu. Banu lisarifu. Banu lisarifu. Ishabakido sokariba uladira tuluma uma kabulini. Ya munga linda uhura ufa tena. Ngaliza hufa tena. No, ilazimu ila ya juu ya jibeshele. Ikakaja jibeshele yanga mhulabiyo maudu. Imaishanga tu kapiri la hanabani. Na. Tanki Abdillahi mwanachama hau partizan wahi janibu ya siyasa. Yaduja. Wekau janibu ya siyasa yaduja inu. Yoke ila mbana wakati mbana. Riwono nro, haonga rienshi nro, ima insha madziro, insha bwantijubani. Apre hao, wajumuri hasuliso hindi. Bali shawiri ngilu. Lishawiri ngilu. Aukali shawiri. Naam. Ngelazimuka ni azma. Sikuna pili volonte. Mawe. Yoka iti. Kabati volonte. Wanutsuria ima jafumu ya hao. Oho, iba nungwa dwe maja famwe hao na ulwa nunezi. Giba nunga nyezi, gamrao, huu tekezazi zazi mazulu niweza uhuisha, umawahanyu mautendea. Pasiku ba nungu maezi, nilazimu kane rogo ndaru. Nilazimu kane ardu. Ardu bi. Nilazimu kane binadamu, uwanadamu gawo. Nilazimu kane azma. Azma kwa tenisi. Ardu ngiyo, ubinadamu guo, shakwa tenazi azma. Kwa tina volonte. Kwa tina, ziazima za hao, waloni zoo, nuhulava, zentaba mwili, za himaranya. Halafu umisoni? Umisoni. Waparalizeo, mbadizaba buna babu, wazilo watelejau, wazilo watifanejau, wazilo wa... Zinaneze dhulma, neze khia, na neze roho mbine miu ya peu, waifanya we maranya nanti. Mana kwa tu yengazi nafsa mwazao. Haa. Sha usikunga ujao. Akatom wan au karhan. Gulu usiku kawo. Kanaka kwa hadamba weyim baba. Weyim zaze. Weyim wana. Weyim wanzani asulan. Izu wafanya hezi hanzi mazahahu lijuka huu. Gubeshelea. Ngu amini ya ukayayi hawa ilone emaranya wa kumor. Ilona emkazi mkumor. Henda mwendo ala ala yi badili mbabe. Gazo badili ya paskwa ba nou wafulana nou gwa reoblige yo. Kri revolte. Gwa reoblige yo li revolte. Ou gwa risaw hanvu. Wakujo kawali waje kaya lelo. Mwana jesh. Mwana jesh. Je di bien mwana jesh. Non. Ika ou ili sensé ya ou ni sekurize. Ya ni hifavu. Rami rezema li zahangu.
La famille, il a ce qu'on appelle le maintien de l'ordre. Chang Mruongujo, il y a des gens qui sont là. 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 Israeli wakahanza. Nguanza wanduwa jirali zibani. Na hizo, wazifanya wangazujiri, wanduwa jirali na zibani. Zinu provokasyo pia. Zinu provokasyo. Zinu provokasyo. Wazitahawo. Wazitahawo. Mwakazi. Wazitahawo. Kwa tutahawa hifavi ranya, kwa tutahawa hifavi nti, kwa tutahawa wa sha, wa provokyo maranya wanduwa njiharuma. Harumada hasha. Haruma gira. Naam. Naamo, marabe menji mtukufu. Abdillahi holi holiwo rihonru shinu shoba hawajau ya shi ushinda rigabiliani wadzimanawe uharuma zemimbari zahatuzin tanke mruhamandawe ngarenda urahisabu wakati winji wikao ngarijo ya ukaya kolonel Azali Aswani wanaher ngujuka urenga zimamlaka hamara ya saya ili hutende ikomoth hamari ya sano ili hutende ikumor na hunu raha kabati mritu kawyonzi ushindu hatanabahi hau ushindu harambua hujuma imaisha madzitu ya remao ya mkumor zinyakati za msuzinu hau kaya hana mru ngutu ngoshe mezambali imaisha ngayo mangu imaisha ngayo madziru imaisha ngayo jau kabati hazi zinzo ntipi ya kasupari hanu mkini shiha hamadi namna wangu wazidu kuru ya ukaya etarishiri nasita yama yame zemvirtusiri nga suju kazinji nguzi amenizu husumi makandida nchuzi amenizu wakazi vitsuzi nga suju kazinji nam nchuzi ameni shaizo najo ameni Resu ala waluzisa la husu omkonti halumazi dhoma na zahira apatili la hii tarihi 26 hamala ya raru. Wakazi azma izwe lazimuzi hundu wa uangika hundu ya lo denao. Nanu uangika hundu ya fikiru ujoka denao izu wa fikiria wa ilangia. Shaa uhusu za vestituri mingomita anu izo. Ibabu ulio nao. Leke juma. Haini juma tunda, haini juma, basisi juma za moroni, gazilende homa mabiwa ya kijeshi. Haini juma, emesiri ya juma ya moroni, gazilende homa mabiwa ya kijeshi. Ngu ameni ukaya, ekeru wa suli yao, ima kadiza wanungu wa joka mudani hao, kwa nuka pirizo. Ekeru wa suli ventisi. Ewa, wangu kangwa juringu. Ayii, yoyisa. Ewa wano, Haina usikuwa hasha. Ya bozila humedi msaidi ya zamba. Nga sujo urende shiha. Shaizo nga zende shihao. Hawka haina usikuwa hasha. Ngozo isha fulani hafubwa fulani hafubwa fulani. Membi nga mhumulidiyo. Mbaanu eka hutu dhala seinu. Katronu ngujwa mbilwa kesa taretewa. Eka kujajawa retewa ba. Pasukunga bomba mbeseneri kagule. Ngonjawe vube wangu. Ngo aminu kayabanu na yabu wa ukwana utilo magomenu. Zorabo. Zorabo. Doko ka nguwa wanaza ufanya na wafanyi leo shawata mbekangu walidawa hata ulevetisi azalujo kufanyi vesitunile tisalama hau wustad bomel vao nguwa joka uka malafula ni zonrabu umala wajori wasa mbingu ronfia naam ewa Izo uzi uhakikisha. Naam, izo kasturi na mrede soropone ndi asumea elewe. Izo. Naam. Huliwele zifanyishi hao. Keturi na mrede soropone ndi asumea elewe. Yonzo jokati lelo. Huja kufanyo bujili yotirengi falasika za maji. Ngamu mnikoni mne. Tarete watu nisifungwa. Batika utisipi maji. Beyambe mrika uhapanga mpango kwa usikuwa vestituri. Mjoko kufanyo vestituri. Izo tindabo.
Sungabo. Hizo kisata mbele surbuni, desu miya ilewe. Umahala sambi ya tilwa, sambi nguruhu, shingurofia, ranga na jusi siwa. Naam. Sananga mzambu hajiku. Marabe meji mtukufu mwana mwanzu nangu Abdulai Dahlan haukayari kana wakati mshashi. Imakati ya msiyano baduhuru wadi, udukuru wadi wa wakulera. Takriba ngasini harumaka ziwazi wawo. Takriba ni ya kamengu mitanu na mni wa shiun. Na hunu idawla. Baandhi ya wanru wa dukuru ya ukaba nungi pasawo idawla wa rengi eza hodomana. Ili wanru wa Zimbabwe umtanganyi hauka uwadi ngwadeno njiza daraja juu. Tanki na baadhi ya wasaa wa dhukuru ya ukaya kairu kadimi ya rahna uzihira na hunu inotabilitu wa unisandu ya ukaya mji wa ikawo kida ula wanjia nga wajua ukaya mji ula unukwa na huida normali tanki dawe nabonge bidio wa sensibilize wa ingo fikiri jihujunga kia suala gini manunga po parametri mbili gabu umlaba wa hezi njio mijini ngapo uwadi zirogo bidi tafauti mena uso wadi wawoche ematabibu nezama na waho unono gwaluna lijawabu la ujibu ikakweli ikandlabo zihari hari gizo zinji kanojo zinjia zusa hao na nemguwa hao Emagasibani. Sha ze mesure za lazimu zirengwa wawudwa lazimu wafanyze proposition alafu sirikadi wa execute. Mena umlawa wa hii sirikadi. Imodalite sindai la wuka sirikadi wala wa wasinje mjini. Bale sirikadi ti azali, sirikadi ti msaidi, sirikadi ti belu. Wala wanadamu waluna dhamana zatu la wanika kazi dhamana zatu riziri hazali azali hazani sazini kandu fulani shi sirkali dasi sirkali dasi ndi hapunga mjizi yonti joju mwamju hatu ilati de soliso waka atante ya ukaya ibidi aportuwa nwazo hatu no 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 na wambi ukaya hainamru ikawo giharma ndugu fulani hafa ndugu fulani sabu gaibani kalisi da sinai nani kagena ndugu karna huja shahumzi ya bilu ya telefungu unu mjini hao sotilabu haa Giyabu nga jamba kaya nga labawa fumbu nao kwa sada fumbu niba benuge fumbu ni. Huzi ya msaidi ya tende ibembe no hao. Isu sindabu. Nga jokona wa ibembe niba msaidi ya ndi ibembe ni. Vanu galileo nao. Giyabu nga jui msaidi ya nshida. Na wazi msaidi harma aktivite utoka uyonzi. Zuhushila nao nemila. Eka hende mala fulani ya wu kwa na huenda. Binko amfikirika hende risala na mna kwanza webehe. Sha ibi huanayi. Ibi huanayi inverse. Vala. Shangamu amende ke na mna kaza webehe huandiyo. Diyo. Naam. Naam marabe menji mtukufu Abdulai Dahlan haukaleo. Rirenge wakati mshashi. Iri jeri ritabaruku mbabi hujuma ezilio lakin ngabo suala bumgo hibi nzaye ukaya kablia ya hii mahakama urungu wa hamru wa kishari ya rungowi shaban hii ni rayinya ngeni wajibu ya tamuki ya yuli Zimbabwe aidwan bumgo hibi nzaye namna wikewu ya unauli suala ngasina takriban ya mezimiraru mbafu mamne jana ujue hredzi la fahad manze wikao hamadi namna wikao zambishiha uviri mduhu mahakama ya muruni jesh wikao garjusu bitirambi ya ukaya dayutu mlokede mwenye hureda shiteba habirinkadonzi umahakama hatampaka dabasa mru katushi mjarada unu
wajuha mbabi lakini mrungu juzi su ebe omjara daunofu mtoba tanki rangia sitwanye njulizaji banu hau kazi nuzonsi ze prosedu za kema kama ziha, ziha zinji jaboko e dosye ti ndiyoba ye juge wa matafit ikawde ni kwa ye e dosye ye traite non katine dosye ba gizo zinji abonge admeta tibuyo sirojia winjia ni la mwe mahakama awula umu ani pu unjia mi procedurio juridique sino jo njia parce que c'est tatibu no mwendo ani izogizo na kanuni na kawaida zazo ama izonjo amba de lantor et lantor ngio inji na ulio de zaji de la lazimo ze hakizi la yie ze kwedi ze la yie sha que cela ze mumbi adinde yende hule parce que mwishi mkalibanwa sirkadi inamna jeleza ya voyi ito lazi mwedi toshizi pasko amba ila de sirkadi waka uji hifavi alafu henamru ubililiwa henamru ubililiwa ya amri ya nikwe majeshi ika hanjilwa waruhitwa izodi zoele ze mkalibana sirkadi mena desu alali baki ekweli hajili amru wakanza mru hitwa ekweli hajili amru wakanza mfanye itendo ijiro zira zika ujiri izo juji ikawuda ni kwetu si yafanya witabu hithi lujuri ya inia shaimu kalimana sirkandi harambia ezajiri ikiso zambrede sorbonne da sumelewe ukaya efektivma hauluawa ni mamiliteri mena havize mamiliteri emru wola ya baliwa ngeharmu wangu ikawuda dwa zukurula paskwa amba de section rapproché, garde rapproché. Et quand vous avez fait, c'est ma autorité. Je me suis dit que je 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 suis dit que ili ze kweli zilaiye wanduwa elewe ze circonstance ka ndwe namna za jir na marabe menji mtukufu Abdul Dalan ha suala musulahat dutukaya ngu amini ukaya kulinil azil asmi banher ik haringi imamlaka hamari ya sa ili hutende idawla itarehe 26 yame umahazui zili wa 24 mkini shi hapa kema badili huli huwa kara iso ino afrika bengi hata mpaka dabasa wakati nga kujumhunga ya johanzari yerifanyi bila rekadi positif rekadi negatif usul mukumwa pandu wakati rakana zimamla kazi ni ushura huna hini ngu amini ukanga hapa ujo upari hani hama badili huwa 2024 ima badili huwa lida uya badili ya fanyi dahi maisha ya kemema daba daba nisijuba no mamu ambiuka ya falabda ya kipir ya njeze ujiro haku haku naabo siloto kaya wangungwa jautimu siloto kaya imaishanga joka madziro aa nga jodo jili wa umudani hatu lefanyo utofu wa jabuda uteze fushere ngu joka nge jenda mnona nina mna ziliyo na pambambiyo joka diktatuyo anoo iba nini nini unimba fiti mba diktatuyo lefanyishi yao bani shange joka kifa ume pil hana ezi ya kifa ume okanga wanduko wachudu nengwa delala yaa mba mfao meti ndoi ndo plashe iso yaani henu ujomati jao kanonga masibili maili no kanonga masibili maili nonga masibili maili ya mumchilde mabadili hu ya tofanya mahasita 99 ata 2004 ata 2007 kajafanya nrongo haja 2016 ata 2019 kaja fanya rongo haja 2019 ata 2024 kaja fanya rongo alafu gamdi ndao rongo hili
au kamdu fanya ndongo mdaja bekaya abasa nunga ngamfanyo suivi yezo nafanya mfanyo continuity chenda hi yafanya joko cha continue joko cha fanya suivi isonglabo isonglabo apo mtsili ndi mabadili ho namlinde kwadukuru yauka namlinde kwadukuru yauka ngwarekebesha unzia kwadukuru la kitani wewe hao njia namlinde pir anazima zilama diza kanza zilanganyi wazivubwa ulekeza kaya ngabo hospital yafanywa ilo ilo nzuani yare mwanko yabda na beke tufanya hazi chema pesa lengo yaje yavulizwa bana kutu amene kaila 2024 mkini shawai hawai samie lojimbo ewa ewa labasa ngonezi endelea bano bahinda mbloa uchezo bonesu aiwa narenge bamsinzani no libahe wandwa do numsinzano wambaye ujisa shabala humoni wenjai hoku subhanallah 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 abongeya kwetsilde mabadiliho nalindu mjumwa zino bazale kachoka nzilo lana bano na ukaonga zamba kaya mwana mtumza mbwa hutandaoni ni kaka na volonte hawa kana bandungu ya sahayate yintinu harumaturu na wema tujokari wano marabe menji hula wakati wika uhuru kubalia ridungani hausa wadzimanawe na ikenga unasuali na kubidi si viro njohi na huzisa hula wakati wakamshashi rivirlea wika kusina mna mesaji ndo wa jonzo mtekelezi izuwa unajwanza na beduka ya ya filozofi ya imuwa idawla inu filozofi ya kifaransa divize pour ne renye elezandre donc yazima ya imuwa idawla doka ya tsambazi ya tsambazi uwa kumul auzima ya tsambazi uwa kumul ilia juwe ya tsaazi abo gemi gamparuwa kumoro gamparuwa kumoro watise deze chantage zae divisi le fitina ditiluwa ulilu watambazi watedishi wake uni paske mbanzi ambakaya l'union fait la force jamais kuna olenga mnyongo mzima kuungua wotso hudunga sheka hutsanganya minyongo minji kuungua yuka hauziro doku eka wakubaliana watawa ze pression ne ze chantage waka uni wabohi wajua sindi abanga parwa komor waki wazima ho hazairo bala la mina insha Allah ushinzingu nasi kutina mna kaulu wanzo mwa umrajute hapa mtina kalma na zonle jeze kati lilo doka ya nga mumbo mungu isha Allah wakumuruwe leo wake uni mnezi mguya hifadhu yeti riyanshi haruma amani na msalama na mwendo mwema wa masulaha isha Allah marabe meji wangalizi wa samil fatu wanzani wa heshen libru dokumo Light FM huwasuli na zila mbawa za kimatanga zo wikao kamshirikiana wadzimanasiri ili ridungani hausawa rika ujumra wadzimana Abdilahid Halani mzima mingoni mwa wanachama wa janibu ya siasa yaduja janibu ya siasa yaduja wikao nga ijumra wa hosun mwale kungumani la heje disi la chenwa ni mtukufu sedabud konseye sedabud hawajau rihadi suharma suala menji pandamana hali kadhalika ridhukuru genuktwa yaani kienao ni maisha madziro wikao ngaurema uyensi ya Komor imakatian hashini abengei hadukuru abengei ni suala linu hawajau ridhukuru yenuktwa yaani kienao ni zingi chaguze na mna wikao ni zabira nae hao ni sanru ya ukaya zingi chaguzi kazi jabira hanyi chaguzi za kihalali yaani ila tifro yaani zila kazi jahiba imahu ula ujewiri na madhara uduafanyeshi abengei uharuma zingi chaguzi hali kadhalika ridhukuru ihawa ya kisia sabwekao ngevumiao imasiwa ya Komor imakati ndano ayo hasana hadhukuru enamna wekao ihawa ya kisia sabwekao imakati ya msoyan
إمايش هارما أن فهوس إمايش هونسان ريوكايا كبات الجوبة دي بيها إكا لو 26 مي عن 2024 رئيس أزال أسود بنهير هارينجز مملك خمار يسايا هاوتين دي دولة كومور إهوا نجيجو كانزيرو إهوا نجيجو حيا درجة يمنغو شندا نشندا وحرما جانا يودي نمنا بيكاو إمايش نجيجو كايا ناي حزي حقيقي شيوكايا وان رنغو جدو نجول هموداني ورينغو نتابشيو لكن إكا هامبات سيجاو يعني دي لهو رابو كوروني سهانرو يوكايا إزون فوميان زاو زون كودو إكا تنديزو بمغو هيبينزا لازم شكافيه شندا ويلو برانيو مكومور يوكايا إهوا كنا هفومي حينما نبيكاو ديالاديم زين زون سيحكم لهوراجي وحروم زيمباو زكي ماتنغازو زهات وحروم زيمباو زكي ماتنغازو زهينسي خزيدو كورو واتكو فوستا ميلفوت وانزاني نرونا نحير وما توفيق الله بالله نسيدو ومبا ميزمكم توقف رجير برسن أبنجي وحرم وقت وساء رجيلان وحرم نقطة من رجينا رجو حيث تتسوحكو زي جماع بيا سلام أحسن